Msemaji wa jeshi la DR Congo FARDC Meja Jenerali Ekenge Bomusa Efomi Sylvain amesema jeshi la Rwanda pamoja na muungano wa makundi ya wasi wa AFC na M23 wameongeza mashambulizi yao ya mizinga kutoka mkoani Bugarama nchini Rwanda, wakilenga maeneo yenye watu wengi wa DR Congo, hasa kwenye muhimili wa Kamanyola, Uvira katika bonde la mto Ruzizi. Amesema mashambulizi hayo yamejiri kwa kasi tangu Alhamisi Disemba 4 mwaka 2025, siku ambayo mkataba wa amani wa Washington uliposainiwa kati ya DR Congo na Rwanda mbele ya Rais wa Marekani Donald Trump na mashahidi wa kimataifa kwa ajili ya kumaliza mzozo wa mashariki mwa DR Congo. Jenerali Ekenge amesema hali ni tete, uhalifu umeongezeka huku raia wengi wa DR Congo wakiuawa na jeshi la Rwanda wanaojiunga na muungano wa makundi ya waasi wa AFC pamoja na M23. Katika hatua nyingine, amesema hali hiyo imesababisha uharibifu wa shule kadhaa, vituo vya afya na nyumba za raia. Jenerali Sylvain ameeleza kuwa vitendo hivyo vinavyounda uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu bila shaka vinaonyesha msimamo wa Kigali wa ukaidi, nia yake ya wazi ya kukaidi jumuiya ya kimataifa na azimio lake la kuhujumu mchakato wowote wa amani licha ya ahadi zilizotolewa kwa uhuru mbele ya mashahidi mjini Washington mnamo Alhamisi Disemba 4, 2025. Aidha, amesema vikosi vya jeshi la DR Congo vinalaani mauaji hayo ya hivi karibuni yanayofanywa na watu wasiojali maisha ya binadamu na kuhakikisha kuwa wataendelea na azma yao isiyoyumba ya kuzuia matamanio hayo ya kivita na jinai ya Rwanda kupigana hadi kufa na kuhakikisha ulinzi wa watu wa DR Congo bila kujali gharama yoyote. Je, mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kulingana na hiki ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya Rwanda na DRC kusaini mkataba wa amani mnamo tarehe 4 Disemba mwaka huu wa 2025 huko Washington DC nchini Marekani mbele ya Rais Donald Trump, huku kukiwa na mashahidi, akiwa shahidi mmoja akiwa upande wa Kongo na shahidi mwingine akiwa upande wa Rwanda. Bana, ukidondosha comment hapo chini muhimu sana. Mimi ni Tubisabaro, the king of all black men, and that's the world wide one, that's my name. Lakini pia ukiniita